Nchi za dunia zilitetemeka, walikaribia, walikuja. Fungu la sita, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fue, akisifu kazi ya kuunga akisema, ni kazi njema, naye akaikaza na misumari isitikisike. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili saba, na ule mstari wa kumi na tatu na ule mstari wa kumi na nne, anasema nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Katika kitabu cha Zakaria 4 mstari wa 6 anasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Bali ni kwa roho yangu asema Bwana wa majeshi. Tuombe. Saa imefika kila mmoja moyo wake ufunguke kwako, na jibwani katika mikono yako, kila mmoja pasipo kulazimishwa, kila mmoja pasipo kusurutishwa, kila mmoja pasipo kusukumwa, kila mmoja kwa moyo wa kupenda, na ajibwaje katika mikono yako Yesu. Kila mmoja kwa moyo wa kupenda na ajiachie katika mikono yako. Na sisi leo, kwa sababu ni watoto wako, tumeamua kujiachia mikononi mwako, na tusitumike katika chama lako, tusitumike katika neno lako, isipokuwa ututumie kama vyombo katika neno lako. Sikiliza maombi yetu katika wakati huu, katika Kristo Yesu. Amina. Mungu awabariki sana wenye shuhuda. Lakini pia vile vile ninajua kwamba kuna watu ambao walikuwa na shuhuda, na hata hivyo hawajisikia vyema kuja kuzitoa. Kwa shuhuda yako ulio nayo, basi Mungu akubariki huko huko, maana inawezekana na penyewe kuna nafasi utaipata wakati mwingine na utatoa shuhuda. Lakini binafsi namshukuru Mungu kwa sababu ya siku kumi za maombi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku kumi za maombi. Kwa kweli, kabla ya siku kumi za maombi binafsi nilikuwa mgonjwa. Tangu nimefika hapa nilikuwa
ni mtu wa kuugua tu, wa kuugua tu. Nimemaliza mwezi mzima nikiwa naumwa tu, naumwa. Lakini wakati tunapoanza, tulipokuwa tunaanza siku zile 10 za maombi, nilimsii Mungu anisaidie na kushikilia afya yangu. Ninamshukuru tangu nimeanza mpaka leo sijaugua tena, na ugonjwa umetokomea kwa jina la Yesu. Na kwa kweli baada ya muda fulani nilianza kusikia matatizo ya macho, maana hata hivyo nina shida ya macho. Lakini baada ya muda tu, ni siku moja baadaye, swala la macho likapotelea mbali, na kushukuru Mungu. Siku ya kwanza tulijifunza ahadi za Mungu. Baada ya kujifunza ahadi ya Mungu, ahadi za Mungu kwa watoto wake, tukajifunza ombi lisilosahaulika. Likauliza swali, hivi kuna mtu ambaye amewahi kuomba ombi ambalo halijawahi kusahaulika katika maisha yake? Tukagundua kwamba yapo maombi ambayo hayajawahi kusahaulika katika maisha ya watu. Watu wakatoa visa vyao, watu wakazungumza, watu wakanyosha mikono, namna ambavyo waliwahi kuomba maombi ambayo hayakuwahi kusahaulika katika maisha yao. Lakini katika kupita pita katika maombi ya siku 10, tukagundua kwamba katika maombi yote tunayoomba, ikiwa kama haujawahi kumtanguliza Mungu au Roho Mtakatifu akusaidie katika maombi haya yote, hamna ulilofanya. Hamna ulilofanya. Wenye simu janja, hata ukitoka hapa kafuatilie katika channel ya Barikiwa Online TV, utakutana na haya yote yaliyokuwa yakiendelea hapa. Wenye simu janja, katika kupita pita kwetu katika maombi ya haya siku 10, tukagundua kwamba hauwezi kupokea uamsho wa Roho Mtakatifu kama haujajinyenyekeza chini ya miguu ya Kristo. Kwa maana nyingine ni kwamba katika kitabu cha Yakobo anasema, mnaomba maombi yenu sio kwa sababu mnahitaji niwatumie ninyi katika maombi hayo, isipokuwa mnaviomba vitu ili vitu hivyo mvitumie kwa matakwa yenu. Tukagundua kwamba waweza kuona watumishi wengi wa Mungu, na watumishi wa Mungu asilimia kubwa wanasema kwamba kwa kweli nimemtumikia Mungu kwa siku nyingi, kwa kweli nimemtumikia Mungu kwa siku nyingi. Ni kweli umemtumikia Mungu, wala sio uongo. Tukagundua kwamba Mungu hatumikiwi. Halo? Mungu afanyeje? Hatumikiwi. Mungu hatumikiwi. Utasikia mwimbaji mmoja anasema, kwa kweli nimeimba miaka mingi, tangu nimezaliwa naimba, lakini na miaka 29 sasa mimi ni mzee wa kanisa, lakini hata hivyo mimi nilikuwa kiroho katika kanisa la Mungu. Leo sasa ni miaka mingi. Lakini pia vile vile mtu anakwambia, hata hivyo mimi ni mchungaji wa miaka mingi. Halo? Wangapi wamewahi kushuhudia kauli kama hizo? Asante. Ambao hawajawahi kusikia hata hizo kauli, asante. Wale ambao hata hivyo wanatamani kushushwa mpaka kuzimu, wenyewe wako katikati, nyosha mkono juu. Sasa uweke kwenye gari, nauliza tena. Au nyosha mkono juu. Asante. Ambao hawajawahi kabisa kusikia. Sikiliza. Waweza kuona limelemama, lakini hata hilo nalo ni changamoto. Mtu ambaye hayuko kote, yuko katikati, ana utindio wa bongo. Hata hivyo, Yesu
kulipokuwa kuna vita kule mbinguni, malaika na malaika shetani na malaika zake na Yesu pia vile vile na malaika zake, wale waliokuwa katikati walishushwa, si walionekana wanatilia ugomvi. Sasa kwa sababu hakuna utilio wa Mungu, wangapi wamewahi kusikia kauli kama hizo? Wangapi hawajawahi kusikia? Haleluya, Mungu atubariki. Unaposikia mtu anakuwa na kauli kama hiyo, kwamba mimi nimemtumikia Mungu kwa miaka mingi, hata hiyo karama yangu nimetumia kwa Mungu kwa miaka mingi, msikilize na umwache. Hata hivyo wewe mwangalie tu mwanamke. Hata hivyo wewe naye unatakiwa kusaidiwa. Yawezekana anazungumza na hajui, au anazungumza kwa namna fulani, na kauli ya yeyote mwenye kauli kama hizo huwa ana neno fulani hivi, ana neno fulani katika kichwa chake, kwamba anaamua kuzungumza status yake kujikweza. Halo? Kufanyaje? Na katika maneno hayo ndani yake kuna hali ya kujikweza, ndani yake kuna hali ya kujiinua, ndani yake kuna hali ya kujiona yeye ndio kila kitu. Sikiliza, badala ya kusema umemtumikia Mungu kwa siku nyingi, sema hivi, sikiliza hivi, kwa sababu badala ya kusema nimemtumikia Mungu kwa siku nyingi, sema hivi, Mungu amenitumia katika kazi yake kwa siku. Halo? Ni hivi, labda uelewe. Kwa mfano una mume. Halo? Wangapi wana mume, wanaume hapo? Hakuna wanaume. Basi wangapi wana mume hapo? Wangapi wameolewa? Kanisa zima halijaolewa. Sikiliza, kwa mfano umeolewa, unatamani umtume baba, unatamani umwagize baba au mume wako, unatamani umtume. Hata hivyo wakati huo unapika, na hata hivyo hautaweza kuacha mboga au kile chakula unachokipika, ufanyeje? Uende labda pengine dukani, badala ya kumwambia baba fulani nipatie chumvi. Halo? Baada ya kumwambia baba Filipo nimfatie chumvi. Halo? Tunaelewa. Baada ya kusema kimbia pale dukani unifatie chumvi, unamwambia hivi, hivi baba, unaonaje? Ungeweza kunisaidia hapa ili nipate chumvi au wewe ukimbilie? Halo? Wangapi wameelewa nini? Badala ya kusema kwamba baba fulani, eni nikimbilie chumvi, eni nipatie chumvi pale dukani, badala ya kusema hivyo mwambie hivi, baba fulani au baba Isaki, unaweza kunisaidia kupitisha hapa, au unipatie chumvi, au unisaidie kufuata pale chumvi. Jaribu kufanya hivyo. Sasa Mungu wa mbinguni yuko hivi na yeye, uwezo ukamwambia unamtumikia. Halo? Hata hivyo wewe kwa asili ya dhambi na kwa asili yako wewe na mimi hatuwezi kumtumikia Mungu. Nasema hivi, kwa asili ya dhambi ya kwangu na ya kwako hauwezi kumtumikia nani? Hebu shike jirani yako mwambie hivi, unaweza kumtumikia Mungu? Alikujibu. Lakini nyinyi ndio na siku na saa. Badala ya kumtumikia Mungu, Mungu anatumia maisha yako, Mungu anatumia talanta ulionayo, Mungu anatumia kipaji ulichonacho, Mungu anatumia wadhifa ulionao, Mungu anatumia namna zozote ulizonazo katika maisha yako, anakutumia. Halo? Mungu anakutumia, sio wewe utumikie Mungu. Kama umeelewa na katika kumtumikia Mungu, wewe lazima utafanya kwako.
kama Mungu anakutumia, hautasimama kwa sifa zako hapa. Utasimama kwa sababu Mungu anafanya nini? Anakutumia. Hata ukileta hoja zinasikika masikioni kwa watu. Mfano mdogo. Jumbe nyingi leo, zile jumbe nyingi watu wanazozihitaji ni vichekesho. Mtu asimame hapa achekeshe, aseme mambo mengi ambayo hayaeleweki. Wateja wakimaliza ile nyumbani, lakini zile ibada za msingi za kujitafakari na kukagua nyoyo zetu hatutaki. Na ndio maana utakumbuka kwamba siku zote kumi za maombi watu walikuwa wakifikia tabia. Leo kanisa limefanyaje? Limejaa. Sasa sikiliza, si hukumu, kazi yangu ni kusema. Wewe ambaye hata hivyo hauna muda wa kumtafuta Mungu, hauna huo muda, una muda tu wa kutafuta ya kwako, una bahati mbaya. Haijalishi wewe ni nani, una bahati mbaya. Sikiliza, hata kama useme unaenda Sayuni, ni motoni unaenda. Kitabu cha Uzao Mwenyezi anasema kizazi hata kizazi mambo yanafanyaje? Yanajirudia. Watu walipokuwa bize kwa ajili ya kusaka maisha, watu walipokuwa bize kwa ajili ya kufanya mambo yao, hata sasa hivi watu wako bize na machimbo, watu wako bize na kusaka pesa, kumtafuta Mungu hamna. Ukitafuta namna alichokuwa akifanya hakika, kaa ujue hivi, una bahati mbaya. Na mbingu unayoienda labda ni ya nyumbani kwenu, wala sio ya Mungu. Ili utafute uamsho, ili utafute uamsho, lazima ukubaliane na matakwa ya Mungu, lazima ukubaliane na kufuata sheria na utaratibu wa Mungu. Ili uwe na uamsho, lazima ujiachie mikononi mwa Mungu. Ili uwe na uamsho, uwe mtu ambaye hauchoki katika kumtafuta Mungu katika maombi. Katika kitabu kile cha Luka, katika kitabu kile cha Luka 11, Luka 11, ukianza pale mwanzo kuna vitu vingi vinazungumzwa, lakini Yesu anatoa kisa cha mama cha rafiki mmoja aliyekuwa na mgeni, lakini yule mgeni amekuja usiku, lakini katika ule usiku huyu mwenyeji hana chakula. Anaenda kumweleza rafiki yake, anamgongea usiku wa manane. Katika kumgongea usiku wa manane, anamwambia hata hivyo nimeshalala na watoto wangu, nimeshalala, siwezi nikaamka tena kukupa chakula, siwezi nikaamka kukupatia mikate, siwezi. Lakini huyu rafiki anapozidi kugonga, anapozidi kugonga na kumsumbua, na kumsumbua mara nyingi, anaamka, anampatia mikate. Jambo la kujifunza hilo. Usiombe mara moja tu alafu ukasema nilishaomba sana, au ukaomba mwaka mmoja ukasema nimeomba sana. La, sivyo, wala sio hivyo, wala sio utaratibu wa Mungu, wala Mungu hataki hivyo. Mungu anataka kuona imani yako. Omba mpaka tone la mwisho la damu. Ikiwezekana, omba mpaka maisha yako na ukoo unaomba tu. Somo la leo, kutafuta uamsho pamoja. Taka sana kutafuta uamsho pamoja. Taka sana kuwa na uamsho na rafiki zako. Usitafute kuwa na uamsho peke yako. Ili uwe na nguvu, lazima uwe na uamsho na rafiki zako. Ili uwe na uamsho na rafiki zako, kanuni ya kwanza ni kuanza upya. Piga hesabu ya maisha yako ambayo umeishi, lakini chukua hesabu ya vitu vyote ulivyovifanya. Je, vinampendeza Mungu au vimpendezi Mungu?
Kwa maana nyingine ni hii. Leo kwenye hizo simu ulizo nazo. Hello? Kwenye hizo simu ulizo nazo, hizo. Haijalishi ni smartphone au ni kitochi. Hizo simu ulizo nazo. Humo ndani kuna nyimbo za Bongo Flava, alafu kuna file nyingine na nyimbo za Mungu. Uongo kweli? Eh? Sio hivyo? Humo kuna lege, alafu baada humo kuna nyimbo tena za nani? Humo humo kuna vichekesho, humo humo kuna nini? Kuna vitu vya Mungu. Sikiliza. Hata kama ungeweka neno la Mungu, hata kama ungeweka Biblia kwenye kitanda ukalala naye, alafu ndio ikawa mto, mchawi kuja anakuja tu. Halo? Mchawi anafanya nini? Anakuja tu. Kulala na Biblia sio hoja. Hoja ni hivi. Hivi wewe umo mwili wako umelala na Yesu? Wakati tumeelewa hivi. Hoja msingi sio kulala na Biblia. Hoja msingi ni kulala na nani? Na Yesu. Hoja ni hii. Sio kwamba wewe kila siku kuja kanisani. Hoja ni kwamba hata vitu ulivyo navyo, je, vinamwakilisha Yesu? Unapohitaji kuwa na uamsho binafsi na uamsho wa rafiki zako, anza upya. Acha dhambi. Acha vitu vyote ambavyo vinakufanya uende kinyume na mapenzi ya Mungu. Jambo la pili, jali mahusiano. Jali mahusiano. Hapa ni changamoto. Utagundua kwamba hata kama tungesema nini, kuna watu wakitoka hapa wakifika nyumbani ni vipi. Ni mke na mume wako hapa ndani, lakini kule nyumbani hawasemeshani kabisa. Lakini ni ndugu vizuri kabisa na wanakaa pamoja, lakini pale nyumbani hawasemeshani wala hawasemeshani chochote, ni ugomvi. Kama kweli unataka kwenda mbinguni na ubadilike kweli, kama kweli unahitaji kwenda mbinguni, anza mahusiano mazuri na jirani zako. Haleluya. Anza mahusiano mazuri na mume wako. Anza mahusiano mazuri na watoto wako. Anza mahusiano mazuri na rafiki zako. Kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wa mbinguni. Jambo lingine. Tafuta sana kuwa mtii kwa neno la Mungu. Tafuta sana kuwa mtii kwa neno la Mungu. Mungu anaposema jambo, lifanyie kazi. Anaposema hapo acha, hapa fanye, hapa acha, hapa fanye, acha. Anaposema kwamba fanye kitu fulani, fanya. Tumia karama yako vizuri. Usitumie karama yako kwa kujikweza. Kuwa mtii kwa Mungu. Anza upya kushiriki kazi ya Mungu na wengine. Kuna watu ambao wanajiita ni viongozi wa kanisa. Unapochaguliwa tu, ulipochaguliwa basi ndio imeishia hapa. Hata hivyo hauwezi kutumika inavyotakiwa. Nikuambie kwa jina la Yesu, kama hautaweza kubadilisha mwelekeo, hamna mbingu unayoiona. Lakini unapokuwa ukielewa Yesu, jina la Bwana linafanyaje? Kwa maana nyingine ni hivi, hata Mungu akutumie mpaka shetani aamini. Acha Yesu.